anaifahamu kari ya koo kama mistari ya kiganja chake. Mimi mzaliwa Kisambini, mzaliwa mtaa wa Kipata. Sisi tumezaliwa tumekutendea soko la zamani ambalo paa kwa bati, chuma, nguzo za chuma na ndani zile meza za kuwekea bidhaa na vitu vyake vyote vilikuwa ni simenti, lakini simenti ngumu ambayo imetiwa mawe kama granite ambayo hata kwenye nyundo huwezi kuona. Kariakoo ilianza kama mji mdogo wakiishi wageni na Waswahili. Mandhari yake ilikuwa kama kijiji kidogo ila chenye pilikapilika nyingi. Zile ni nyumba nyingi sana zilikuwa, alafu zinapigwa udongo, fito, na wale watu ambao kuna jiwezo wanachukua mawe kutumia, yaani katika udongo wanatia mawe. Alafu ikija kupigwa sukari ile wala inapendeza tu, lakini na nyumba nyingi zilikuwa hazina umeme wala hazina maji ndani. Lakini wale wale mkoa wa Afrika ambao hali zao zilikuwa nzuri, hizo utakuta nyumba nzuri ina umeme mwingine, madirisha makubwa mazuri, mlango mzuri kwepo. Mpaka sio mpaka katika miaka ya sabini, sasa hivi kareko ukenda nani Kipata, na hapo sio kareko zima, ni magorofa matupu. Atende picha imekuwa kareko ilikuwa vipi, leo huwezi kuipata. Sasa kitu kingine nikwambie ni kuwa maji, maji Kareko tuo kulikuwa na wauza maji wakiitwa debe moja, anakuwa debe lake le moja aliweka kichwani na mkononi ameshika spoke ya basketi, unajua ile spoke ya basketi ndio anapiga kama vile kuambia wateja kuwa maji yanapita. Na mama zetu walikuwa wakitafutisha baada ya shule, kama tukwenda shule wanataka kufika sana huko shule. Sasa wanasema kwa mwenye yaani kwa ndio na kama kazi ya chini. Wakati huo ulikuwa mwaka gani? Ya miaka 50 hiyo. Mpaka shule. Ya wao zamani walikuwepo. Halafu zikawekwa mabomba ya maji. Inajengwa kibanda hivi. Na kwa bomba nje. Unachukua senti moja unaingiza ndani. Ukiingiza ile inakupa maji ya ujazo wa debe moja. Na tukuta kama saizi kuta kuneni ndee kutu ya kina mama wana teka kajibane. Sasa hiyo ndio ilikuwa Kareko ambayo mimi naikumbuka. Sio hii ya leo ambayo ina magorofa kwenda juu, gorofa gorofa kumbi, nyumba za kisasa kwa zinapendeza ta kuzitizama. Historia ya jina la Kariakoo na soko la Kariakoo inaanzia tangu enzi za ukoloni wa Ujerumani, wakati Tanzania bara ikiitwa Tanganyika. Kwa mujibu wa Mzee Mohamed, mahala lilipo soko hilo palijengwa jengo la utawala wa Ujerumani ambalo lilikusudiwa litumike kama ukumbi wa kuadhimisha sherehe za kutawazwa kwa mfalme Kaiser Wilhelm wa Ujerumani kwa wakati huo. Hata hivyo, baada ya jengo kukamilika halikutumika kama ilivyokusudiwa kuwa, na badala yake lilitumika kama kambi ya kikosi cha wapaganzi waliobeba mizigo ya vita kuu ya kwanza ya dunia waliojulikana kama Kariakoo. Jina hilo la maaskari wabeba mizigo katika Kiswahili lilitamkwa Kariakoo na liliendelea kutumika kama jina la eneo lote linalozunguka jengo hili la soko la Kariakoo. Baada ya vita kuu ya kwanza vya dunia kuisha rasmi mwaka 1919 na nchi Tanganyika kuanza kutawaliwa na Uingereza, jengo lilianza kutumika kama soko na kuhudumia wakazi wa Dar es Salaam. Lakini katika miaka ya 50 pale kulikuwa na market basket Uingereza Brown Hodges alipo ndio alikuwa market master kutoka pale. Kwa market master ile nafasi akaishika Abu Sayyid. Sasa naenda kuunganisha ile soko na watu wa Uislamu na harakati za kujenga uhuru.
kuna uhusiano mkubwa baina ya soko la Kariakoo, watu walioishi jirani yake, na harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Kuna wafanyabiashara pale ambao na wao walikuwa Tanganyika, kama mtu kama James Mwakiacha. La kulikuwa na wafanyakazi vile vile pale, kama Sharifa Malatasi, yeye alikuwa ni kuzo kutoka collector, mkusanyaji wa ushuru wa nafaka, na yeye wote kuwepo katika harakati. Sasa hii kidogo ndo inakuja le soko muhimu wake, kwa pale ilikuwa ni kituo kimoja wapo cha kuongeza. Kariakoo inahusisha eneo la takriban kilomita 3.47 ikiwa na mipaka ya barabara ya Lumumba, Morogoro, Jangwani hadi Kawawa na Pugu. Mzee Muhammad tangu kuzaliwa kwake katika mitaa hii ya Kariakoo ameshuhudia mabadiliko muhimu ya soko hili maarufu. Mabadiliko nadhani ilianza katika miaka ya 1980. Kwa sasa watu kabla ya hapo walikuwa hawana hamu sana ya kujenga pale. Ikaja hamu sasa ya Kariakoo ijengwe maghorofa. Na ndio bahati mbaya kuwa mabadiliko haya yameondoa paka zile mila. Zamani Kariakoo kulikuwa na biashara nyingi, kama saa hizi utakuta watu wako na biashara za chai, utakuta meza zimepangwa, utakuta sahani za vitumbua, mandazi, chapati, mishikaki, watu wanakuja na wanaweka benchi tu, watu wanakaa pale wanakunywa chai, na ndio hoteli imekamilika hivyo. Leo biashara zipo, akina mama katika mitaa wanaweka biashara zao za samaki. Leo mambo mengi huwezi kuipata Kariakoo. Baada ya simulizi, ikawa heri kuona kwa macho kile kinachoelezwa, nikiwa sanjari na mwenyeji wangu Mzee Muhammad. Mimi leo nasikia fahari sana wanatembea mitaa hii ya Kariakoo, na nipo hapa kwenye ofisi ambayo wazee wangu walisimama kupigania uhuru wa nchi. Ni jambo ambalo linanipa raha. Huu mtaa huu unauona huu, miaka hiyo ilipofurikwa Juski, unaanzia pale Korogorodi, tunaenda kwa Korogorodi, unakwenda mpaka Nkruma kule, ambayo wakati huo unakwenda mpaka Nkruma ambapo ndio inaitwa Arab Street, na ilikuwa mtaa mdogo tu. Huku na nyumba za wenyeji na huku na nyumba za wenyeji. Si majengo kama unayaona, ni nyumba ndogo ndogo za wananchi wenyewe wanakaa pale. Na pale pale kwa kidogo cha mchanga tena. Na ofisi ya after session ilikuwa imejengwa hapa. Nayo ni nyumba ndogo vile vile ya udongo juu mabati ya madeja. Mnazi Mmoja, sehemu ya Kariakoo, ni eneo muhimu katika historia ya Tanzania. Cheche zilizowasha moto wa uhuru zilianzia hapa. Dehilda, hii ndio Mnazi Mmoja. Hapa ndipo baba wa taifa akina Bitiki Mohamed, kina Sheikh Suleiman Takadiri, akina Abu Said, Ali Taksi, Dos Azizi, Jondo, pia hapa ndipo alipoanza kupambana na Mwingereza na mwishowe alitupatia. Muhammad, hapa ndipo ambapo harakati za uhuru zilipoanzia kwa wakati huo. Naam. Ilikuwaje? Hamasa ilikuwa kubwa. Kwa mara ya kwanza Waafrika wa Tanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasimama kwenye jukwaa, anawaambia wananchi, utawaliwa ni fedhea, sisi tunadai nchi yetu. Lakini Mwalimu alikuwa na namna yake kusema ambayo ilikuwa ya kistaarabu sana. Na ile mkutano ulikuwa unapanga sehemu ya wanawake inawekwa pesa peke yake. Hapo ndipo palikuwa na mambo. Hapo ndipo palikuwa kutoka zile nyimbo za Lele Mama. Tanganyika ni kichataruka, Kenya na Uganda zitaumana. Hii nyimbo tano kwa niweka kwenye gramophone hapa. Na inarushi kwenye loudspeaker. Tano wakipenda na zile nyimbo tunazoimba na huku watu wanaimba. Tanganyika ni kichataruka, Kenya na Uganda zitaumana. Waingereza maskini, special black na wanashinda hapo kwa sisi zakaro na 80. Kariakoo imekuwa ni kitovu cha biashara nchini, kwani ni soko linalowakutanisha wafanyabiashara wa aina mbalimbali
kutoka ndani na nje ya nchi. Ukiangalia katika Afrika ya Mashariki, soko ambalo linaonekana kuwa na uhai mkubwa wa kibiashara ni pamoja na soko la Kariakoo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nchi nyingi kama watu kutoka Kongo, Burundi, kutoka Uganda, Rwanda huwa wana